katika tarehe ya Kiislamu tukaeleza vile vile kwamba kuna misikiti ambayo iliharibiwa. Tukataja tarehe ya Masjid al-Haram huko nyuma, karne za nyuma zilizopita, mwaka 317 Hijria. Kadhalika tukaja tukataja kama mnakumbuka uharibifu uliofanywa kwa msikiti wa Baitul Maqdis. Kitu ambacho napendelea yule ikhwa kukitaja kwa kutanabahisha katika masala ya Baitul Maqdis hapa, inaonekana au huenda baadhi ya ndugu zetu kidogo tukakosea katika masala haya, masala ya Baitul Maqdis. Nisikizeni kwa makini ikhwan katika pointi hii ambayo inahitaja Baitul Maqdis. Ayuha ikhwan, baadhi ya ndugu zetu au idadi kubwa katika ndugu zetu vijana wetu wa Kiislamu na ndugu zetu wa Islam, pengine kwa sababu ya kutojaribu kufanya utafiti wa kutosha katika masala haya na kadhalika kutokamana na upande wa pili wa hawa Mayahudi ambao leo wamevamia nyanja nyingi sana katika masala ya dini, hasa ukija katika mambo ya media. Wao ndio wanapeleka masala haya duniani leo. Ukija katika masala ya technology, wao ndio wanaongoza leo katika duniani, wanapeleka, wao wako katika mstari wa mbele katika masala haya, na mambo mengine mengi mnayajua, hakuna haja ya kuyataja katika yote katika darasa ya leo. La msingi hapa ayu alikhwa ni kuwa kutokamana na hii control walionayo Mayahudi kuhusiana na masala ya teknolojia na masala ya mitandao na mambo mengine kama haya, wameweza wakicontrol ile technology na zile maalumati zinazokuja katika technology, ili ile technology iseme kulingana na vile wao wanavyotaka au kulingana na vile wao wanavyopanga. Asili ya kusema maneno haya ikhwan ni kuwa leo kwa mfano vijana wengi wa Kiislamu au wengi katika ndugu zetu katika Waislamu, ukiingia katika mtandao ukiandika Masjid al-Aqsa, tamam, Google, si mnajua Google ikhwan, ukiandika katika Google Masjid al-Aqsa au ukiandika Baitul Maqdis kwenye Google, kisha uende kwenye image ni picha. Sasa wengi katika ndugu zetu katika ile upande wa picha kule au katika ile mitandao, ile result ikikupa, maana wao ndio wamezipanga zile result. Sasa ile result ikikupa, wengi katika ndugu zetu hapa wakakosea. Kuna misikiti miwili, kuna majengo mawili ikhwan. Jengo la kwanza ndio Baitul Maqdis, ambalo kwa kawaida ukiandika kwenye Google Baitul Maqdis, hilo jengo huwa haliji, si rahisi mpaka ulitafute kwa makini sana. Jengo ambalo litakuja sio Baitul Maqdis. Sasa wengi katika ndugu zetu wakadhani ile ambayo sio Baitul Maqdis ndio Baitul Maqdis, ambalo hiyo ambayo si Baitul Maqdis ni jengo ambalo juu yake ule mnara ni mnara wa dhahabu au mnara wa rangi ya dhahabu. Tuelewane vizuri hapa ikhwan, mnara wa rangi ya dhahabu na umejengwa kama msikiti. Sasa wewe ukiona katika mtandao utadhani kwamba huu au hii ndio Baitul Maqdis au Masjid al-Aqsa, ilhali kwamba hiyo sio Masjid al-Aqsa. Masjid al-Aqsa ni jengo lingine liko karibu na hilo jengo, bali kidogo, tamam, hiyo ndio Masjid al-Aqsa. Baitul Maqdis hiyo, Masjid al-Aqsa iko kando. Hii ambayo mara nyingi tualetewa katika result ya Google na image sio Masjid al-Aqsa. Tuliona hapa vizuri ikhwan. Sasa Masjid al-Aqsa ile kubba yake, mnara wake, kubba yake haina rangi ya dhahabu. Ni rangi inaelekea katika rangi nyeusi, gray. Hiyo si rahisi wewe kuiona, mpaka uitafute. Ile ambayo inaonyesha sana ni kubba, rangi yake ya dhahabu. Hata ukiangalia ndugu zetu wengi ambao wanajaribu yani kujihamasisha katika masala ya Baitul Maqdis na Masjid al-Aqsa, sasa leo kuna masala haya tunayojua inaitwa WhatsApp. Kuna profile pale kwenye WhatsApp. Sasa baadhi ya ndugu zetu huweka ile picha ya profile pale Masjid al-Aqsa kuonesha kwamba yeye yuko katika support ya Masjid al-Aqsa. Sasa lakini ukiangalia ule msikiti pale sio Masjid al-Aqsa. Ile ni ile nyumba ya Mayahudi ya ibada yao. Inaitwa kwa lugha ya Kiingereza Dome of the Rock. Kwa lugha ya Kiarabu inaitwa Qubbatu as-Sakhra. Qubbatu as-Sakhra, Dome of the Rock. Imekaa kama Masjid al-Aqsa kabisa, zimefanana kama ndugu. Rangi ndio tofauti.
Asa ile utaona mnara wake rangi ya gold. Kama wewe unayo kwenye simu yako wewe angalia utaiona. Na ile nyingine kubwa yake ni rangi nyeusi. Sasa ile rangi nyeusi ndio ile Bait Masjid al-Aqsa ile sasa. Ambayo sisi mara nyingi huwa tunadanganyika tunaona kwamba ni hii hapa rangi ya dhahabu. Sasa hii ni nukta ikhwan nimependa kuiweka wazi ili tusipate kudanganyika na baadhi ya hivi vitimbi va al-Yahud. Katika masuala haya ya teknolojia kwa sababu hizi results wao ndio wamezitengeneza. Zikawa zile picha nyingi za Masjid al-Aqsa ukiweka yale maneno Bait al-Maqdis Masjid al-Aqsa nyumba inayokuja ni hiyo rangi ya dhahabu ambayo ni dome of the rock sio Masjid al-Aqsa ile ni qubbatu as-sakhra ndio nyumba yao ya ibada mayahudi leo wanafanya ibada kule sio ile Bait al-Maqdis wala sio ile Masjid al-Aqsa ambayo wanayo swali ambayo tuizungumzia hapa Masjid al-Aqsa hii ambayo inawahusu waislamu ile ni qubbatu sakhra masala mengine yale si wakati wake leo kuyazungumzia tuko nafikiri tuko sawa ikwani katika masala haya kwa hivyo tutanabah na nukta hii tuwaelezee ndugu zetu ukimwona ndugu yako katika profile yake ameweka ile nyumba rangi ya dhahabu kubwa yake mwambie akhi alkarim hii sio Masjid al-Aqsa wewe unadhani ni Masjid al-Aqsa hii si Masjid al-Aqsa hii inaitwa qubbatu as-sakhra dome of the rock sio hii Masjid al-Aqsa iko masafa kidogo mbele rangi yake juu ni rangi nyeusi ile kubwa yake rangi nyeusi alafu ni nyumba ya zamani zaidi sio kama vile ambavyo hii qubbatu sakhra ilivyo imepambwa imetengenezwa imesawazishwa vizuri imepakwa rangi nzuri ya kunawiri ile Masjid al-Aqsa ni nyumba jengo la zamani umeelewa kanafikiri ikhwan masala haya tayeb